ile wakati tunaenda kutasua ile ngoma ya bwana makanika, tunamfuatilia mpaka kumwisho, tuko naye mpaka ende Rwanda. Egli namonio hii ndio jeshi la ukombozi, jeshi la maimai ambalo linaenda kwenda kusambula ile ngome ya bwana makanika ambalo linaongozwa na jemedari Rene Itongwa na makanaki. Hao ndio wa viongozi ambao wanaenda kusambula ile ngome ya bwana makanika kabisa. Mtuka au unawaona wanajeshi hao, huyu anaitwa kwa jina la nani huyu? Katamiti. Katamiti. Kamanda pale anafika, anaitwa kwa jina la kamanda, jina lako ni nani tena kule? Jaji Kanga Motema. Ah, huyu ndio anaitwa kamanda Kanga Motema. Unamuona hapa, yeye ndio kamanda kabisa. Ah, huyu naye ni kiongozi Mamadu. Antuka wanapanda kasi kwenda sambili ngome ya bwana makanika. Antuka, au tunamuona hapa, huyu ndio jemedari wetu mkubwa huyu. Kiongozi makanaki Kasimbira John. Njoo kabisa, mnamuona hapa. Tufuatilia dui hadi mwisho. Correct mheshimiwa. Kwa ajili ya nchi yetu. Mwingine mheshimiwa huyu jemedari Jean. Jean kabisa, antuka kikosi kinaendelea kabisa. Hapa tupendi kuacha hata mnyamurenge moja katika. Huu ni kiongozi mwingine anatoa kujana na coronavirus. Ama antuka apendi buchafu ionekane Mkongo kabisa. Mwingine huyo kiongozi mwingine huyu anaitwa mwingine kiongozi jemedara anaitwa jina la Soleye. Ndio kabisa, tunashukuru Mungu kabisa kuona kikosi kiote cha watoto wa Kongo wale wana. Kiongozi mwingine huyu hapa, jemedari mwingine anaitwa jina la Lubumbashi Lumumba kabisa, kiongozi anapita pale kateremuka ule pale. Hivi ndio viongozi wanajitolea kabisa kwenda kusambula ile ngome ya bwana makanika kabisa. Huu ni kiongozi mkubwa zaidi anaitwa kwa jina la Rene Itongwa, ndio jemedari anayeongoza kikosi hiki kabisa. Anaendelea na vijana wake, yuko na mchunga hao ni wa kikosi. Hiyo ni Makala Masenda kitoto kiote kasi. Huyu ni Moise Nyarugabo me aiko Mnyamurenge, ni mkongomani halisi huyo. Tunashukuru Mungu kabisa. Wengine aha viongozi vyote hao kasi, tunaendelea Antuka, tunashukuru Mungu kuona gisi kiko. Antuka, tunashukuru Mungu tena. Okay, pula kuna problem. Aha, viongozi vyote kabisa. Unyi 050. Antuka, anakuambia ya pendi kuona ta sura ya Mnyamurenge kabisa. Kamanda mwingine au jemedari anaitwa kwa jina. Antuka, tunashukuru Mungu kabisa. Na huyu ni kitoto chake kya kumulindia salama. Kamanda mwingine Brown kabisa, huyo ni kamanda huko yulu tena wanaote katre hapa. Na wengine viko nyuma sana. Mtembee huku, mtembee. Na wengine wanawakia kule, kama unaona ile tope ile kuko wengine wale wanawakia kule viko na kamata usalama. Na wengine wale kule wenye wanawakia viko nafunga manjia juu ya asipate nafasi ya kupita kabisa. Hii ni sauti ya Hamisi Mkandama, Baba Jinyoro.